Naam, hali gani? Natumai mzima kabisa. Karibu tena katika channel yetu ya Jajiri TZ. Kama ulisha subscribe basi na kushukuru sana kwa kuweza kunipa support, ila kama bado huja subscribe basi na kuomba tafadhali uweze kusubscribe, unipe support ili uweze kupata notifications za video ambazo zinakuwa zinafuata. Leo naenda kuangalia batiki za mshumaa, jinsi gani kuweza kugonga kwa ua la kwanza, na jinsi gani kuweza kutia rangi, jinsi gani kuweza kuchanganya rangi zetu ili mshumaa wako, batiki ya mshumaa iweze kung'aa na iwe safi kwa kuweza kuishona. Kwa hiyo fuata hili darasa mwanzo mwisho ili uweze kupata maarifa hayo. Ila kabla yote, kitabu chetu kipo ambacho kinapatikana kwa soft copy kama iko, na unaweza ukapata kwa kutumiwa kwa WhatsApp au Telegram, vyovyote vile utakavyoamua tatumiwa na uweze kufanya kazi. Batiki ambazo ni sample ambazo zimeng'aa ni kama hizo mbili za mshumaa wanawake. Batiki ambazo ni safi kwa kuweza kuzishona, kwa sababu zimetoka kama tulivyotarajia, waletu limegongwa vizuri, ikaweka dai, ikaweka rangi vizuri, na vitu vingine vikafuata kwa weledi, kwa maana vikafuata kwa ufanisi wake. Na madarasa pia yapo ya WhatsApp, tunaendelea kufundisha kwa maana tunasema clarification kwa wale ambao watakuwa kwenye wakiangalia YouTube, bado kunakuwa na chenga waeleweko, tutakutumia rose video na maelekezo ya ziada. Pia hata live pia tunafundisha. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji, ni vyema ukafanya mawasiliano kwa kuklik hiyo linki na au kuchukua hiyo namba ambayo itakuwa inatembea katika simu yoyote, ukaichukua katika hii video na uweze kufanya kazi. Hatua ya kuandaa batiki ya mshumaa, unapaswa kuwa na batiki ya mshumaa. Unaweza kuwa na mshumaa ukaandaa jiko kama hivyo hapo, kajeusha mshumaa wako kaeruka kabisa kama maji maji, baadaye ukaenda kugonga, ukaweza kuenda kugonga katika kitambaa chako ambacho utakuwa umetandaza kwenye meza au kwenye flat surface yoyote ile, ukaweza kugonga ule mshumaa kama utakavyoona kwenye hiyo video hiyo hapo. Kwa utakuwa unachovya sponge yako au ua katika mshumaa, baadaye unakuja kugonga katika kitambaa chako ambacho umekinalia, umeshakiweka mezani au kwenye sehemu yoyote ambayo ni safi, kwa maana ya sehemu ambayo yote ambayo inafaa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Ua unaweza kuchagua mwenyewe kwamba ua gani uwe nalo au style gani ya ugongaji ni wewe. Kwa sababu leo tunaenda kuangalia jinsi gani kuweza kugonga ua kwa mara ya kwanza, kwa maana tutagonga tu ua mara moja, tutaenda kuweka rangi na baadaye tutakuja kutoa mshumaa, tutaona jinsi gani ua letu litakavyotokelezea katika kitambaa na kitang'aa kikawa safi kwa kuweza kukishona. Pia kama uweze kusubscribe ili natarajia kupakia video nyingine ambayo itaonyesha tumegonga ua awamu ya tatu, tumegonga ua na awamu ya kumana awamu ya pili na ya tatu tukaweka rangi. Pia kwa maana tutatumia ua zaidi ya moja, kwa maana tutatumia ua either ikiwa mawili au maua matatu. Kwa hiyo twende pamoja katika hili darasa kwanza la batiki ya mshumaa kwa kugonga ua moja tu au sponge moja. Kwa hapo atagonga mwanzo mwisho itakavyowezekana. Tagonga mwanzo mwisho kama tunavyojionea hapo. Ukishamaliza kugonga, utaweka kemikali zako katika ndoo, baada amini katika chombo cha plastiki ambacho tayari ushachemsha maji yako. Baada ukaja kuchanganya ile sodium hydrosulfate na caustic soda pamoja na rangi, kwa hiyo utachanganya hivi. Baada utakuja kuzimua kemikali zako kwa maji baridi, kwa maana maji baridi, kwa mfano unaweza kuweka, ukishafuata ule uwiano ambao upo kwenye kitabu au kwenye notes ambazo tulishakupa, kwa maana utahitaji sasa uweze kuzimua yale maji kwa lita hata zikiwa 8, kwa maana zianzie 8 hata kiwa 10-12 sio mbaya. Kwa hiyo utakoroga, kwa maana utachanganya vizuri hivyo hapo, anakoroga zile kemikali zetu sodium hydrosulfate pamoja na caustic soda pamoja na rangi. Baadaye atazimua huu mchanganyiko wetu na maji ya baridi. Kwa hiyo ataweka kiasi ya maji kama ikiwa labda lita 8, lita 9, 10, kiasi chochote, lakini siwe chini ya lita 8. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo. Baadaye ukishachanganya hapo, tutaona jinsi gani na kama nitaangalia hatua ambazo zitakuwa zinafuata. Ya, kwa maana hapo tayari anachanganya maji yake, na aliweka maji at least lita 8 katika beseni kubwa na ule mchanganyiko wake. Atachanganya vizuri kabisa, baadaye ataweka kile kitambaa ambacho tayari kilishagongwa na mshumaa. Pia kuna namna ya uwekaji wa kile kitambaa ambacho kimegongwa, kwa maana itabidi iwe nje ndani kule ambako kuligongwa, kwa maana ua lilistamp
ndiko ambako kunapaswa kuwa chini. Kwa maana unapoingiza katika beseni lako ule upande wa juu inabidi uwe chini sasa hivi ili rangi iweze kuharaka, kwa sababu batiki ya mshumaa ajabu yake na nje ndani. Kwa maana ukiishika hivi utajua kabisa huku ni nje huku ni ndani. Kwa target ya kuweza kuweka kule juu, kwa maana kutanguliza katika rangi yetu, kushike rangi kwa haraka kwa uzuri tofauti na ndani. Kwa hiyo mngao at least tunaweza kusema utakuwa utofauti. Baada ukishaweka katika beseni lako ambalo lilikuwa na maji mengi tu ya rangi, bado unachanganya changanya na geuza geuza na nyanyua na angalia sehemu ambayo rangi haijaingia sawa sawa, unachovya tena katika ile rangi yetu, na utafanya hivyo kwa kujirudia rudia. Pia kama unagonga mara moja kwa mara kitambaa chako utakiacha kama dakika 40 hivi au 20 ili amini isiwe chini ya 30, kwa maana itaanzia hapo ili tu rangi iweze kushika vizuri. Ukishaacha hapo unaweza kuchukua unaenda sasa hatua ya mwisho kuweza kutoa mshumaa. Ukishatoa mshumaa utaangalia sasa unatoka, utanyanyua hivyo, utaweka tena unanyanyua hadi pale mshumaa wako utakapopukutika kabisa katika kitambaa, utakitoa na ukaenda mshumaa wako. Ukishatoa kwenye mshumaa unaweza kufua, kwa maana utafua kwa maji ya kawaida ya baridi. Hakikisha mshumaa unatoka kabisa, baada hapo utawacha uweze kukauka. Kwa maana leo tulikuwa kijiji cha Gongo mkoani Pwani, yani karibu na mbuga ya Saadani, tulikuwa na fridge ya kutengeneza batiki zetu, batiki aina mbalimbali. Kutengeneza batiki za mshumaa kama hizi hapa, kutengeneza batiki za vijora kama unavyoweza kujionea, hili ni jicho la mkemwenza, kwa maana mkemwenza anakuwa na jicho la husuda kwa sababu anakuwa na wasiwasi kwamba kwako nyama inazidi. Kwa hiyo pia tulitengeneza batiki za tie and dye kama unavyoona mkunjo wa mkeka. Hivyo basi leo tulikuwa pamoja na wanafunzi wetu, kwa tumekamilisha zoezi letu. Tunamshukuru Mungu. Na wewe sasa kama utakuwa unahitaji haya mafunzo, basi ni vema ukaweza kutufuata either kwa kuclick hiyo link kwenye description hapo kwenye chini ya video. Unaweza kaja WhatsApp moja kwa moja ukapata taratibu, la sivyo chukua namba ambazo zinatembea hapo chini ili uweze kupata mafunzo haya kwa urahisi zaidi. Asante sana, ni mimi